Mwenyezi Mungu utasimama. Na msikiti huu ambao utasimama, ipo siku insha Allah tutarudi tena, badala ya kuchanga twende tukaswali msikiti ukiwa umemalizika, Uislamu uweze kusimama. Mwisho naupatia salamu za kutoka Jomvu, ambao mimi ni mjumbe wake. Na mimi kule Jomvu najivunia nilisha katika msikiti huu. Kwa leo nikiwa mtoto wake, inshallah tukiwapokuwa hai. Asante mheshimiwa, ningependa kualika sasa mheshimiwa Teddy Wambire. Alaykum. Asalamu alaykum. Mgeni wetu wa heshima ndugu. Sasa tunaungana sasa polepole. Kama itakuwa sawa tumalize hiyo shughuli. Alafu nitakuwa nimekuwa Muislamu nije niswali kwa msikiti. Kwa sababu ya muda na sauti yangu si nzuri kidogo leo, naomba tuongee vizuri kidogo. Naomba tupige hesabu kidogo, kwa sababu wengi wametoka hapa mwambie tu hiyo peke yake. Jina langu Mwambire kwa Kiswahili namaanisha mwambie. Sio? Sasa nataka niwaeleze. Kuna makabila mawili kishikana, halafu kuingia kabila moja ya tatu kwa hesabu. Na hii ilitokea mwaka 1963 na ikatokea mwaka 2000 na ni ya kuondoa. Mpaka yule kinara wetu marehemu Ronald Ngala akaamua kuvunja KANU aingie kwa kama kuvunja KADU aingie kwa KANU, kwa sababu hesabu ilikuwa ni ya kuondoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu makabila mawili kule Ziwani na Mlimani walikuwa wako pamoja. Mwaka 2002 hao wakakutana tena. Kulikuwa na purukushani kidogo kule Mlimani wakagawanyana. Lakini hesabu ikawa iko sawa sawa. Sasa saa hii ndugu zangu mkiangalia vizuri kwa hesabu, hii hesabu ni kama iko kamili tena. Si ndio? Ndio sababu baba amekuja hapa akasema anataka aanzishe hii azimio la umoja. Ili sisi wengine tuhakisha tuko pale ndani tuweze kuongea pamoja. Tuunde serikali tukiwa pale ndani. Sasa nyinyi mnadanganywa na ule ndugu yetu ambaye alikuwa ile upande wa KADU ambao ulitushinda na mahesabu, na ile sehemu ile kwa KADU sasa imechukuliwa kule upande mwingine ikiwepo Pwani. Mwatarajia hesabu yenu ya kuongeza? Ama mnadanganywa na gazeti? Hesabu ambayo iko ile upande mwingine ya kutoa, hii nyingine ndio ya kuongeza. Kwa hivyo nataka niwaambie watu wa Isiolo na jamii ya Waislamu, huu ndio wakati wa kufuata pale mahali ambapo hesabu iko sawa sawa ili muhakikishe mko ndani. Ni sawa sawa? Halafu nyinyi mkiwa Waislamu, mimi niko katikati, si nimewaambia? Nataka niwaulize hivi. Mwaka 2010 kuna bwana mmoja ambaye alisimama kidete kupinga hii katiba kwa sababu moja tu, kwamba pale ndani kulikuwa na mahakama ya kadhi. Sasa hivi una imani gani kwamba akiwa rais atawachunga Waislamu? Una imani gani? Kuna dakona kijana mmoja anaitwa Dwale kupiga piga zurungu na nini shati pale akikimbia kimbia. Mnafikiri mnaangaliwa? Anawadanganya. Sawa sawa. Huyu jamani mnafiki. Kwa sababu kama alikataa mahakama ya kadhi, sasa hivi nataka kumpatia nafasi. Wajua anaweza kubadilisha mambo ya mabaya zaidi kwa Waislamu. Tafuta mtu ambaye ni goni mwake utakuwa salama. Kama Waislamu atakuwa na shida? Yule Muislamu ambaye uko ajia atakuwa na shida? Ili tuende pamoja. Asanteni. Asante sana mheshimiwa. Kabla sijaalika Senator Abdul Yusuf Haji, ningependa kupatia hii nafasi ndugu yangu MCA wa Kayole ambaye ni katika Assembly ya Nairobi. Asante. Karibu karibu. Asalamu alaykum. Wananchi wa Isiolo mko poa? Mimi leo sitaki kuongea mengi, nimekuja kwa sababu ya harambee ya msikiti. Nastahili kupiga. Tusimix siasa na mambo ya nini? Nini watu wa Isiolo? Leo ni siku ya kutafuta sadaka turuti. Si ni ukweli? Ikifika 20 tukura yenu. Kwa hivyo ni tusi ikifika unajua utapatia nani? Akuwe seneta yako, akuwe gavana yako, akuwe MC yako, si unajua? Usilete hapa. Tumeelewana?
Kuzulina siyasa kwa hii mambo ya msikiti. Ningependa kusema jambo lingine, kama viongozi wangu tukiongozwa na gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Sisi kama Waislamu tuache kuwa wafuasi ya kupigia watu makofi. Lazima tukienda kusupport mtu tujue kama jamii ya Kiislamu. Tumekubaliana? Kama tunasema tuna support baba, tunataka kujua stake yetu kama Waislamu. Kutoka Moyale mpaka Mombasa. Stake ya Waislamu ni gani? Si ni kweli? Mimi niko nyuma ya Uhuru Mwigai. Huyo ndio rais yangu na huyo ndio ananielekeza mali mimi naelekea. Na president yangu ameniambia mimi niunge mkono nani? Baba. Mimi sasa niunge mkono baba maisha yangu. Sijawahi mpigia kura kutoka 202. Lakini this time round. Ya mwisho. Ukame imemzidi sana na watu ya Northern Kenya. Tukianza na Isiolo, Marsabit, Mandera, Wajia, Garissa wanaumia sana. Tukipenda kuambia wa viongozi ambaye wamechaguliwa na wananchi kutoka hizi sehemu, tupunguze siasa, tuende kwa serikali, tuhakikishe watu wetu wanapata chakula na mifugo yao inakuwa kwa sote. Tumeelewana? Naona Seneta Fatuma ameamuka. Seneta kaa chini tu. Hatuwezi kuwa tunapiga siasa na ng'ombe zimekufa, mbuzi zimekufa, watu wamekufa. Lazima tukatae siasa mbovu. Tumeelewana? Siasa watu wanachaguliwa kila baada ya miaka ngapi? Tano. Ukiokoa kura, fanyia wananchi kazi, baada ukuje uambie watu umewafanyia nini. Sasa hivi mimi ningeomba watu, kwa sababu President Uhuru ako pamoja na sisi, watu ya kutoka Isiolo, Marsabit, sisemi Isiolo peke yake, Garissa, Mandera, Wajia, Ugoto, washikane, wahakikishe hii mifugo imekufa, wananchi wanalipwa, wananchi wanapatiwa fidia. Kwa sababu sisi tegemeo yetu kama wafugaji ni ng'ombe, si ni kweli? Hautegemei kitu kingine. Ng'ombe ikikufa utategemea nini? Si ni kweli? Sasa mimi naomba viongozi wetu tupunguze siasa, tushughulikie wananchi wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Ningependa kualika Mheshimiwa Abdul Samad awasalimie. Asante. Aya. Sasa sisi unajua tumekuja na MCA yetu pia, sio? Wa Nairobi tunawatambua, lakini na Wakwale pia tunawatambua. Yaani fadhili wasalimie na wao watu basi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Gavana Hassan Ali Joho na wa viongozi tulioandamana nao. Mimi jina langu naitwa Hanifa Badi Majirani, ni MCA wa Kwale County. Nimekuja hapa siku ya leo kuungana na jamii ya Isiolo, nikijua ya kwamba nimekuja kwa sadakatul jariya. Ndugu zangu, nimekuja kwa sababu ya kuchangia msikiti na pia nimekuja kama timu Joho. Ndugu zangu, Mheshimiwa Gavana Ali Hassan Joho ni mwanaume ambaye anashikana na wanaume na wanawake wa Kiislamu katika nchi hii ya Kenya. Ndugu zangu, na ikiwa sisi kama Waislamu wa Kenya, ndugu zangu, tutashikana pamoja na Mheshimiwa Hassan Ali Joho, basi niko na hakika ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa rais wa Kenya wa 2022. Sitazungumza mengi, nawapenda sana Waislamu wenzangu na nawaomba msichoke kutuita katika sadakatul jariya, kwa sababu hii ndio pepo yetu ya kesho mbele ya Mungu. Asanteni sana. Haya, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa kila mmoja alifika hapa akashika microphone akasema tusiongee siasa, lakini mara naona kila mmoja mdomo imeteleza, watu wote wakaongea siasa, sio? Sasa mimi sitowadanganya, mimi nitawaongelesha mambo mawili. Tuleta kama binadamu, tumetoka pale tulipotoka ili kuweza kuchangia, sio? Lakini Mwenyezi Mungu akatuumba binadamu, sisi tuko na mdomo, tuko na moyo. Mdomo wetu ni kuzungumza, moyo wetu ni kufikiriana, sio? Kwa hivyo kando na yale ambayo kwamba tumekuja nayo, mimi sitoficha, mimi pia nitaongea siasa hapa. Sitokuwa kama wengine wanasema waongee siasa, sio? Mambo ambayo yametuleta, kwanza sasa Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Umetutoa pahali ambapo kwamba umeweza kututoa, tukaweza kufika paka hapa. Hamna la ziada isipokuwa sisi ni kukuombea Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Asante. Thank you very much. Mwenyekiti, haya. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Hii iwe katika ile sana sema ya kuwa katika mwaka 1950, 1950s, watu walikuwa katika maeneo ya Garbatula, wakaona ya kuwa lazima tuende tuongee na Waislamu katika sehemu nyingine, ikiwemo leo na mpaka kesho inshallah siku ya kiyama. Kuna wale ambao kwamba kuna sadakatul jariya yao inaendelea, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi na vizazi vyetu na wale walotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu atujalie mema, sio? Mimi asante sana. Watajuaje tulikuja Isiolo? Kwanza mimi na ndugu yangu leader, unajua huyu ni mwenye serikali ya Nairobi. Leader, nimjulishe tu ya kuwa kama National Assembly tulipitisha bilioni 2 kuweza kuhakikisha ya kuwa hiyo fedha imesaidia wale ambao wameumia na mambo ya drought. Pili, kuna fedha Kenya Meat Commission iliweza kupatiwa ili wale ambao kwamba wako na mifugo ambao wasiwe ni wao ambao kwamba mifugo yanafariki, ili mifugo yaweze kununuliwa. Watu wetu ya kwa nafasi ambazo kwamba ni hizi mifugo badala ya kuwa yamekufa kiolela yapelekwe katika Kenya Meat Commission, katika wale walieka sauti zao ni Abdulswamad Sharif Nasir, Fatuma Gedi, Mishi Mboko, Florence Abdullahi, Abdulhaji kutoka eneo Garissa, bali twali tukaweka sauti zetu angalau pia na sauti zetu angalau pia na kwamba tumeyafanya kwa watu wetu yawe makomba yatakuwa na natija kwao, sio? Nikiendelea mimi nataka kuambia, nisipoweza kuambia watu wa Isiolo na maeneo yoyote mengine pale ambapo kwamba sauti yangu itaweza kufika, nitakuwa na wadhulumu nyinyi. Wengi wamezungumza hapa, na mimi nataka kuwapatia kimfano. Sisi hatutaki mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutupatia ahadi. Hatutaki kuingia katika serikali tuwe ni wafuasi. Tunataka tuingie katika serikali tuwe ni washirika. Kuna tofauti. Na nikiwaambia tofauti ya baina ya mchana na usiku ni William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alipokuwa prime minister wa nchi, tuulizaneni sisi Waislamu wangapi walikuwa katika baraza la mawaziri, wangapi walikuwa ni permanent secretary, wangapi walikuwa katika maeneo mengine na mengine. Kisha tujiulize William Samoei Ruto amekuwa deputy president kwa miaka mingapi sasa?
amechagua wangapi wakawa wako katika upande wake yeye katika cabinet hii. Sasa mimi ni bora yule ambaye kwamba ameonesha kwa mfano, ama yule ambaye kwamba mwenye kutoa ahadi ambazo kwamba hazina mwelekeo. Pili, Raila Amolo Odinga, wakati tunabadilisha katiba ya Kenya, ndugu zanguni, na waomba mnisikize kwa nyoyo zenu, masikio yawe ambayo kwamba yatasikia sauti peke yake. Wakati katiba inataka kubadilishwa, ndani yake kukaa kuna masala ya Kadhi Sports. Raila Amolo Odinga alikuwa challenged na akasema ya kwa haki ya Waislamu lazima iweko. Wengine na tunakumbushana, kwa sababu ni jukumu letu sisi kuweza kukumbushana. Wengine wakawa wenye kupinga, baadhi ya sababu ya kupinga ni kuwa katika katiba kuwa na masala ya Kadhi Sport. Historia haiwezi kufutika. Mimi leo nakumbuka tukio tunachukua kiapo kama wabunge, mkutano wetu wa kwanza na Raila Amolo Odinga. And I will never forget those words. Siwezi kusahau kauli ambayo kwamba aliniambia mimi na wajumbe wenzangu wote walioko hapa. Tukaambiwa ya kwa tukifika katika bunge, kuna yale ambayo tutapigania kwa sera yetu ni hii, na kuna yale ambayo kwamba tutapinga kulingana na msimamo wa chama. But one thing the Raila Amolo Odinga told us, akatuambia ikifika ni wakati wa kutofautisha na ni jambo ambalo kwamba linaenda kinyume na msimamo wenu wa dini, mimi nataka muhakikishe mumesimama na msimamo wenu wa dini. Wakati wale ambao kwamba walikuwa katika mstari wa mbele, Mwenyezi Mungu tujalie ili tuwe ni wenye kukumbuka na siku tusahau. Wakati tulikuwa tunapigana na security laws, sheria ambazo kwamba tulikuwa tunasema zitanyanyasa Waislamu, ni brigade ya Raila Amolo Odinga under his guardianship, under his guidance, ndio tulihakikisha ya kuwa tulipinga yale mambo katika bunge. Wengine walikuwa katika mstari wa mbele kuweza kuyapitisha, na haikusimama hapo. Licha ya kuwa mabavu yalitumiwa ya kuweza kuipitisha, licha yote tukaweza kushinda katika mahakama ya kuwa yale ambayo kwamba tulikuwa tunafanya sisi ndio msimamo wa kisawa. Leo ukienda katika jeshi, kuna wale ambao kwamba tunaita majenerali, kisha kuna wale wenye nyota kadhaa. Chama chetu cha ODM, baada ya nyota ya juu ya Raila Amolo Odinga, second in command is Hassan Ali Joho. Second in command ni Hassan Ali Joho. Tunasema akitoka baba juu namna hii, Hassan Ali Joho anaingia hapa namna hii. Na mimi nakwambia ndugu yangu, na nakuhusii, tumekuwa pamoja na wewe na sote hapa, kabla hata hatujajulikana tutakuwa viongozi, leo tunashika mikrofoni katika maeneo ya ICO. Na sisi tunakuomba, kwa sababu wengine sisi tushavaa njumu, tunaingia katika ile nafasi ambayo kwamba uko wewe sasa hivi, ili na wewe ukipanda juu kule, tunakuomba usirudi. Ninyi ndio ambao kwamba mubebe sauti zetu, muambie kule nje, kwa sababu katika wale ambao kwamba ni wapendwa wa Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe kweli una imani ya dini, katika wapendo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampenda yule ambaye kwamba
mwenye kuzungumza ukweli na mwenye ambaye kwamba anasimamia haki. Niambieni nyinyi, katika hii Kenya kuna yupi aliyeweza kusimamia haki ya Wakenya kuliko Raila Amolo Odinga? Hakuna. Mimi nikianza kuongea hapa, nianze kuzungumza the sacrifices that Raila Amolo Odinga made for this country. Wengine leo kubwa la ziada, kubwa la ziada. Na mimi nawasihi vijana, nawasihi msikubali kutumiwa mpaka ikawa ni level sasa hivi mama zetu wanakejeliwa. Leo watu wanatafuta kura na wanatafuta clout. Wanatafuta picha za magazeti, mnaenda kubeba mama, mnampandisha katika wheelbarrow. Mama mtu mzima. Wewe mbona mpandishi mamako katika wheelbarrow upeleke namna ile? You will respect our mothers. We will force you to respect our mothers. And we demand the brigade inayojiita UDA come out and come up with a public apology. Msiombe kwamba mnapigia makofi kwa sababu mnaona mnapigiwa vipicha kwa magazeti. Mama anabebwa katika wheelbarrow. Wewe mamako mbona hayuko katika wheelbarrow? Unaenda kila sehemu mnadanganya vijana. Jana maeneo mengine watu wameanza kufanya riot. Kwa sababu inasemekana pesa imemwagwa, hamna lolote limepelekwa. Juzi wameenda Mombasa, karibu mtu achomewe nyumba yake. Kwa sababu ni hadaya kwa ametoa pesa. Wameenda kila sehemu, wanaahidi pesa, hakuna lolote. Sehemu ya Kisumu kule juzi. Wanatoa fedha. Tena mimi nawaambia. Nawaambia. Unajua siwezi kuzungumza habari ya mengine. Lakini mimi najua kilini yetu sisi. Pesa ambazo kwamba hamuzijui zatoka wapi. Hazifai kujenga misikiti. Pesa ambazo kwamba hamuzijui zatoka wapi. Hamufai. Mimi hapa leo nikitoa amana yangu, niko tayari nitaelezea ya kuwa uwezo wangu ni kutoa thumni hii kwa sababu mshahara wangu wakubali. Ikiwa Mungu amenijalia biashara inaweza kukubali niweze kufika level hii. Hassan Alijo amesema yuko tayari for a public lifestyle audit. Aseme na ulizwe kiatu anachokivaa alikinunua vipi, suruali ambayo kwa ameivaa ameitoa vipi, saa aliipata vipi, wewe vipi, vipi yaingilia wapi katika akili. How do you become atasi overnight? Unajua kuna ile kusema ya kwa baada ya masaa hivi umejaliwa. Huni baada ya masekunde hafla binvu. Kisha no one bothers to question. Hakuna mcho yote ambaye kwamba anaweza kuuliza. Nawaambia tena nawaambia. Sisi sio mbao kwamba tawahukumu wale ambao kwamba wenye kuchukua pesa ambazo kwamba hazieleweki. Wajukuu wenu watawauliza nyinyi mulikubali nchi ikaweza kufilisika kwa sababu ya pesa zile zinazotolewa namna hii mpaka watu wakawa wanakoseana heshima. Watu sio leo tuko hapa. I want to thank you my sister once again. Na kukushukuru sana ndugu yangu. Hawakuweza kuongea. Utaniniwia radhi. Safari hii nitaalika Mheshimiwa Yusuf Haji. Karibu Mheshimiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala sisi katika safari hii. Na mimi nakusihi tena na tena na tena. We do not expect you to leave the governor's position. Sitaki kukuona ya kuoko pale Mombasa kila siku. Wewe ni ndugu yangu, ni msiri wangu, tumetoka mbali pamoja, lakini uongozi mata. Sisi ndio tuliokujenga. Sisi ndio tuliokuinua wakati hakuna anayekujua. We demand for you to have a voice on the table for 2022. Hakuna hivi wala vile. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa tuisholo. Kwa kweli mwezi mungu mkubwa. Tusemeni Allahu Akbar. Tunafurahi sana leo tumekuja kujumuika na nyinyi hapa kwa ajili ya mwaliko ambayo tulipata kutoka Mama Fatuma Dure. Na kwa ajili ya mtualika ametupatia nafasi kukuja kuchangia kwa jambo ambayo inaweza kuwa sadaka tujaria kwetu. Tunamshukuru sana na tunamuombea Mwenyezi Mungu kila la kheri. Ya pili, nataka pia kumshukuru Governor Hassan Ali Joho kwa kukubali mwalikio wa Mama Fatuma kwa kuwa mgeni wa heshima leo kukuja kujumuika na watu wa Isiolo na kuchanga na wao. Tunamshukuru na Mwenyezi Mungu pia mbariki amjalie kila la kheri. Wote hapa leo wameongea siasa na mimi pia naona lazima nichangie, lakini iko shida kubwa. Baada ya kusikia hawa viongozi wote kutoka pwani wakiongea Kiswahili sanifu, sasa mimi mfugaji kutoka Garissa nafuatilia, itakuwa shida. Sijui kama mlifahamu kujeliwa, hiyo neno mlifahamu, lazima ifafanue. Lakini tuko na furaha kujumuika na nyinyi, na kweli wakati ya siasa inakuja. Ndugu yangu majority leader kutoka Nairobi amekosea kidogo kusema kwamba sisi viongozi hatujafanya lolote juu ya ukame. Sisi kama viongozi wa kutoka upya ambao tunaongozwa na Ukuri Yatani, waziri wa fedha, ndo tulikwenda kwa rais tukamsukuma kusema ya kwamba hii janga la ukame ikuwe national disaster, na ikafanywa national disaster. Na tukamsukuma serikali isaidie kwa ukame, na akakubali 2 billion shillings itolewe kwa kusaidia kwa ukame. Na hivyo hivyo akaamrisha wanajeshi ambao wanaendesha KMC kufanya program ya livestock offtake kutoka jamii zote za wafugaji. Na hiyo mambo inaendelea. Pengine pale kwa wizara ya special programs and devolution wanachelewesha kidogo, lakini pesa washapewa na waziri Yatani na tunamgojea waendelee na kazi yao. Hii ukame imetoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na inshallah Mwenyezi Mungu pia ndo atatuondolea. Na tutemvua na tuondolee hiyo ukame inshallah. Semeni amin. Amen. Jambo lingine kwa upande ya siasa. Huyu ndugu yetu Governor Hassan Ali Joho amekuwa siasa kwa miaka mingi. Na hivi sasa amekomaa kwa siasa. Na mkimwangalia hivi, yeye bado ni kijana chipukizi na ni mchapa kazi. Na ako kwa mrengo ya ODM. Mimi ni mchanga kwa siasa, lakini nimekuwa rafiki ya Hassan Joho kwa miaka mingi. Siku zote kutoka 2013 mpaka 2017 mimi na Hassan, Governor Hassan, tumekuwa upande tofauti. Mwaka huu sisi tunafuata Rais Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta ndo atatuonesha njia. Dalili ashatuonesha. Ashatuonesha dalili ya pale ile njia sisi tutakwenda. Na inshallah Mwenyezi Mungu kweli ni mkubwa. Safari hii tutakuwa upande moja na Governor Hassan Ali Joho. Naangalieni mpango ya Mwenyezi Mungu. Miaka hiyo yote Hassan Joho na sisi viongozi wengine tulikuwa pande tofauti. Na hata wakati moja tukikutana na tukiongea mambo ya siasa,
Hakuna siku tulikuwa tunamwambia Sanjoo wewe toka ODM kuja upande hii, na yeye alikuwa anatuambia tusitoke, hajai kutuambia tokeni upande hiyo kujeni upande hii. Tulikuwa tukiambiana tu nyinyi tutawashinda, yeye alikuwa anatuambia hapana sisi tutawashinda. Lakini yote ilikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Leo yuko upande ya ODM, yeye ni deputy party leader, na sisi tulipoambiwa kama wafugaji kwamba dalili ni upande ya Raila, kwa ajili wengi wetu hatumjui Raila kibinafsi, tulikuwa tunaangalia watu gani wako karibu yake. Na tulipomwona, tulipojua Hassan Joho yuko upande hiyo, sisi Waislamu na wafugaji tulisema tuko na imani ya kwamba kama Hassan Ali Joho yuko upande hiyo, maslahi yetu imeangaliwa. Hassan, Governor Hassan Ali Joho, kitu moja naweza kuhakikishia, si mkabila. Maisha yake yote ukiangalia siasa yake alivyokuwa akiendesha, hajai kuonesha udalili ya ukabila. Ukiangalia serikali yake ya county government ya Mombasa, utakuta leo katika serikali yake. Kwa hivyo nataka kuhakikishia watu wafikaji wenzangu kutoka Isiolo ya kwamba tuko na imani na Hassan Joho, na tuna hakika ako na sisi na ataangalia maslaha zetu. Tusikue na wasiwasi, Mwenyezi Mungu ndo anatoa hizi viti ya uongozi, na inshallah ile pale tuko ndo Mwenyezi Mungu ataangalia na macho huruma. Ya mwisho, Mama Fatuma, iko mzee wangu ambaye yuko hapa anaitwa mzee Dubai, ametoka Garissa, amekaa hapa, hawezi kusimama, yeye mguu wake mbaya. Huyu ni kati ya mmoja wa wazee wa kutoka Garissa ambayo wananishikilia mimi mkono na wananiongoza kwa njia sawa. Na nafurahi sana mkuja. Kwa hayo machache, watu wa Isiolo, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki na awabariki nchi yetu. Asalamu alaykum. Asadul, kwa sababu ya muda, mzee Duba, ningekuomba msamaha kwa sababu sisi ni watu wa nyumbani, ningekupa nafasi, lakini kwa sababu ya muda ambaye imekuwa kidogo mfupi, naomba msamaha. Sasa tuko katika kipindi la La Salama, ambaye mgeni wetu wa heshima atakuja kutuhutubia. Kabla ya hajaongea, ningependa kuita committee members ya Garbatula Jamia Mosque, wazee watano. Tunataka kuvalia kama wazee wa Isiolo County. So kwa hivyo naomba nyinyi mje hapa mbele. Wanaume. Tunaanza na Mheshimiwa Joho. Naomba mzee Hassan Hussein Laros aje amvalishe. Thank you.
Wakati tulikuwa na shida ya hii msikiti wa Gabatuli
hapa hivi. Siasa inakuja. Na mimi ninaomba watu wa Isiolo, ndugu yetu amesimama na sisi mara nyingi sana. Na Hassan Ali Joho ni kijana chipukizi. Hatuwezi kubali aende nyumbani bure. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi? Kwa hivyo nawaambia hivi. Sisi kama wana Jubilee tuko ndani ya handshake na tuko na baba. Na ukiangalia viongozi ambaye wanawania kiti ya urais, hakuna mtu ambaye amepigania demokrasia katika Kenya kama Raila Amolo Odinga. Wangapi wako na Raila? Kwa hivyo tunasema ni lazima tujenge Raila Amolo Odinga ndio ndugu yetu Hassan Ali Joho awe ndani ya serikali ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu Isiolo. Tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akufanyie zakatul jaria. Na uliniambia hii sadaka unafanyia mama yako ambaye ni mama yetu sisi sote. Tunamuombea huyo mama jana tumfirdos. Amen. Tumuombea huyo mama jana tumfirdos. Amen. Mwenyezi Mungu amweke pahali pazuri. Amen. Kwa hivyo mimi sitaki kuendelea zaidi kwa sababu ya muda. Ningependa kurecognize msichana yetu Sumeya Bashir ambaye ni MCA wa Isiolo. Mheshimiwa Hassan Ali Joho, karibu utupie wananchi wa Isiolo ndio twende kwa harambe. Asante sana. Haya, wapi pesa, wapi pesa, wapi ile kamati ya msikiti? Muna waswahili wanasema kilio ulia mwenyewe alafu na majirani wakalia na wewe. Fungua mlango kamati. Asha, Asha, kumbe kuna watu hapa. Hebu simama. Aina mkuu wa tokoni unasema tokoni ongea, lakini sasa kumbe wewe una sasa. Shafika, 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 sh
nataka tu tusikizane kwa dakika chache. Mimi siwezi ongea zaidi dakika 10. Tutasema mambo machache. Alafu tumalize ile shughuli muhimu ambayo imetuleta hapa. Na kwanza ningependa kutoa shukrani zangu kwa watu wa Isiolo kwa ukarimu na makaribisho mazuri ambayo wametupatia paka sasa. Alafu vile vile nipeane shukrani kwa dadangu Senator Fatuma kwa kunialika. Na nikwambie Senator, I get invited to many many things. Lakini hii ambayo tuleta hapa inatusaidia hapa na tusaidia kesho akhera. Kwa hivyo hii umetuitia heri na tukushukuru, tunakuombea Mungu. Mashaallah. Unajua wakati tunachangia kwa heri hata wewe utapata faida. Nataka niwaulize wana Isiolo, mumekuja kuchangia msikiti, sivyo? Kabisa. Kwa hivyo msikiti itajengwa kwa hali na mali. Kama tutoboi leo, tutarudi tena mpaka msikiti imalizike, sio namna hiyo? Na hii meza hapa mnaiona iko wadosi mingi sana hapa. Kabisa. Itakuwa aibu kubwa kama tumalizi kuchangia msikiti leo. Iko viongozi wa kutoka kande ya mpakani huko kina my dearest sister Mutua yuko hapa, Florence yuko mwenye Nairobi, Doyo amehepa. Sio Doyo, asihepe. Umeongea sana, tunakuja utoe pesa sasa. Wengine wa Nairobi ndugu zangu kina Papa Ahmed huyu umeoa bibi hapa, leta pesa sasa. Ama bila hivyo tuongee na wana Isiolo wazuie Fauzia hapa asirudi huko Nairobi. Kwa hivyo atoe nini? Pesa. Msikiti fanya nini? Jengo. Si namna hiyo? Ndio. Abdul Samad yeye ni kijana ya Sharif. Kwa hivyo kikabai yeye ni miongoni mwa Ashraf. Wanaenda kufuata wajukuu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naye pia atoe nini? Pesa. Mishi Mwako anaongea sauti nyororo, mdemo mrefu, maneno makali, atayafanya nini? Atoe pesa. Sina namna hiyo? Ndio. Wote. Hata Teli, mtu mfupi lakini mambo yake marefu, leo utatoa pesa. Sina namna hiyo? Abdul Haji, jua Kiswahili, usijue pesa utafanya nini? Utatoa. Abdul Latif, unasikia hapo unatafuta kula, utatoa nini? Pesa. Fatumageni huyu anaona kani nimemsahau. Hawezi kuwa umetoka wajia bure bila kuleta pesa hapa. Kwa hivyo tumakubaliana. Ile ajenda kuu imetuleta hapa ya kujenga msikiti, tutafanya nini? Tutajenga. Sina namna hiyo? Lakini mimi nataka niseme mambo machache. Ndugu zangu hapa mmeongea sana, nataka tusikizane. Nataka niseme mambo machache. Hata wengine wameniambia my brother sana. Sio leo. Tumetoka na yeye kabla siasa, hata baadhi. Na ameniambia hata Senator Fatuma ameniambia hawataki kuniona nikiritaa. Mimi nataka niwaambie niko mbali sana na kuretire my friend. Mimi sahi naangalia namna hii. Nataka hata kumwambia Raila. Baba yangu. Mimi nilikuwa nataka. Lakini baba akisema nataka mtoto akasema baba sawa songa mbele. Lakini hata sahi hata nikiwa naibu wa rais pia natosha. Kuwa running mate natosha. Kama kutembea naweza. Kama kuongea naweza. Kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, mbaya. Kama ni mazuri, mazuri. Shida iko wapi? Iko shida. Na mimi naambia ndugu zangu, jamii nzima wa Islamu iko nafasi. Iko nafasi. Na mimi nasema
ukiona mambo yamekuja unajua kuna baraka katikati. Na sisi baraka yetu sahihi ninavyoona mimi kwa kipimo changu na uzoefu wangu wa siasa, njia yetu ya siku za usoni hili itapita mikononi mwa Raila Odinga. Na mnisikize kwa makini. Tunataka Raila aende mbele. Asafishe njia. Aunganishe wa Kenya. Ndio tukimaliza hapo yeye akienda nyumbani sisi wengine tuko nyuma yake tunaingia hiyo ikulu hiyo. And I'm saying this with a lot of seriousness, tuelewane hapa. Mimi naangalia hapa kuna vijana wenzangu hapa na vijana wengine ambaye sometimes hata nashangaa. Siasa si kusherekea. Siasa si kupiga nduru. Let me tell it to you today. Siasa ni maisha yako. Ukifanya uamuzi mbaya leo na upiga kura leo utangoja miaka mitano. Na unaanza kudharau miaka mitano. Inaenda mitano, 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 ukifikiria wewe huko na utakuja umejikuta umekuwa mtu mzima na mzee. Wakati unapiga kelele tu. Hiyo nguvu uko nayo leo sio nguvu utakuwa nayo 10 years from today. Na usipotumia hiyo nguvu vizuri leo wewe ndio utaumia na wewe ndio utajuta. Mimi nashangaa, and I want to tell you, even my brothers from Jubilee and my sisters, if Jubilee government fails for any reason, I'm not saying it has failed, hamuwezi kujiepuka. Afadhali muje museme tumekosa hapa, tutarekebisha hapa tukienda mbele. Lakini mimi nashangaa kuna watu hapa ambaye wanaona they can separate success ama failure. Mimi nimeangalia watu hapa wanasema hasla hasla. Lakini sahili wa conveniently wakiona barabara imejengwa na serikali Jubilee wanasema tumeleta barabara. Ama muone hiyo. Wakati mambo yanayobaya anasema wao Uhuru anakopa pesa. You will not separate William Ruto from Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio fact. Haiwezi. Uhuru Kenyatta amekuwa president from 2013. Sivyo? Nani naibu wake? Sasa miaka 9 hiyo yote ilikuwa hakuna kitu ya kusema mpaka imefika 2021. Inawezekana namna hiyo? Na nini mnasikiza? Mbona mnishangaza? And then whether you like it or not, hawa wanaheshimiwa watawaambia nyinyi katika mpango wa serikali, kwanza kabisa kuna kitu kinaitwa cabinet. Inaitwa nini? Cabinet. Mwenyekiti baraza la mawaziri. Mwenyekiti ni Uhuru Kenyatta. Naibu wake nani? Wakikaa katika mkutano, mawaziri wote si wanakaa wote. Sasa kama kuna janga la njaa kama sahihi, sasa suluhisho utaipata kwa public rally ama uende huko kwa mkutano? Siwende ukae mkutano vile kina Yatani na Abdul walifanya na wengine na kina Senator Fatuma. They went to sit as leadership waseme mambo ambayo itabadilisha maisha. Lakini haiwezekani kwamba mimi sahihi nataka nitakuwa mpinzani, sahihi nataka nitakuwa serikali. Let me tell you, hawa wanaosema sasa wamekuwa serikalini miaka 9 na wanajaribu kunyorosha mkono kwa Raila Odinga. Raila is not in government. We decided to support the government of the day so the country can enjoy peace and tranquility. Tuelewane hapo. Manake hawa jao na mdomo sana. Kama wana mdomo tunayo, pisi tunayo. Tuelewane hapo. We as ODM party, we have never
being in government with Jubilee. We made a decision to support the president so that the country can enjoy peace and tranquility. The watu wasonge mbele. Kama nyinyi mko mnataka turudi tu maandamano. Nchi ingesonga mbele. Tupige barabarani kila siku tia gas. Mko mnataka hiyo? Sasa tulifanya uamuzi kwamba okay, election imeisha. Uhuru ameingia nani? Tunangoja tu Tunangoja 2022, wacha tuwe watulivu. And we can never and we shall never allow for anybody to judge us kwa sababu tulisema tuwe wakarimu. Na uturushia sisi lawama ambayo ni yako. Waweze rushia sisi lawama. Sisi hatujakuwa serikali. Tunashikana tu na serikali. Lakini wao ndio serikali. La ajabu ni kwamba yule aliyeko kwenye serikali ndio na nyoshea kidole mtu ya opposition. Muliona wapi hiyo? Muliona hiyo? Ama mulisikia wapi hiyo? Kwa hivyo nataka niwaambie ndugu zangu, kiongozi ambaye anakuja kukukumbusha kwamba wewe ni maskini kila siku na yeye mwenyewe ni mdosi, iko shida hapo. Tumeelewana? Kiongozi anakuja kukukumbusha ati wewe ni maskini na yeye akitoka hapo ni mdosi wa kutosha, iko shida. So watu wafungue macho. Tumeelewana? Watu wafungue nini? Macho. Tutengeneze siasa nzuri ya kujenga taifa sisi letu wote. Ndio vile kina Ashua nasema hapa, serikali hii kiundwa mwaka hii 10 Mkristo, mwaka 10 Muislamu, namna hiyo isonge mbele. Sivyo? Iko shida hapo. Kwa nini yeye mlisikia mimi siwezi kuwa rais? Nani aliwaambia namna hiyo? Naweza ama siwezi? Sasa si tuunge baba asafishe njia. Si namna hiyo? Tumwambia baba songa mbele. Sisi tuko nyuma yako. Safisha njia, nyorosha mambo, tengeneza barabara. 2027 sisi tuko wenyewe pale. Mimi naambia kuniangalia vizuri. Acha nivue kofia kidogo muone sura. Muone hii. Utaiona katika mabango yote ya ofisi siku moja tu hii. Hii sura mtakuja kuiweka katika ofisi zote za taifa siku moja inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe unataka kuambia sisi hakuna kuritaya? Sisi tuko pale pale. Na tena safari hiyo tuko vibaya sana. Kama hawaelewi wataelewa. Na kama hawajui watajua. Sina mna hiyo, natena sahi timu mekua kubwa. Niko na seneta huyu, ni ndugu yangu Abdul Haji. Nampenda. Lakini nilikuwa tuongea stori za mtaani na za home. Siasa nilikuwa mnalipata, sasa niko naye. Seneta Fatuma Dulu alikuwa pande ile. Tukirana tuamkuwana kama ndugu, siasa, sasa tuko naye. Ule huyu, mtu wa Nairobi ya Kayole huyu. Huyo alikuwa pande ile, sasa tuko naye. Na wengine wengi ambaye tuko walikuwa pande ile, sasa tuko na tutashindwa namna gani? Tutashindwa namna gani? Na mimi nataka kuambia watu wa Isiolo, do not take it for granted that it is important to live in a country that believes in fairness and the country that is just to all. Because even you must dream of one day becoming a leader of this country. It doesn't matter whether you're coming from Mombasa or wherever the place. You must know it in your heart that there may be a time that a son or a daughter of Isiolo can be the president of the Republic of Kenya. Iko shida. Na mimi nimewaambia hapa Fatuma Senator. Unajua nyinyi watu wa Isiolo nyinyi? Mimi kwanza nimewapatia watu wengi wenu sana kazi kule Mombasa. Hapa kina Aisha huyu, Aisha huyu. Aisha huyu hapo na ofisi sio kama tatu kule Mombasa County. Fauzia wale wote. Siku ingine mkiwa serikali hata sitawaletea mmoja wawili wakaya. Sina namna hiyo.
Na yule my brother Teddy amesema nataka kuoa. Wewe ukitaka kuoa usiseme uko tayari na wawili. Hiyo ushachoma picha. Asa ukisema uko na wawili unafaa utumie lugha kama hii kama yangu. Namna hii. Acha nikufunze. Mimi nimekuja hapa nimekaribishwa vizuri. Nimevalishwa nguo za wazee. Kitu kimepungua tu ni boma. Mkitoka hapa tafutieni ni mimi boma. Na sina kazi mingi, mashehe wangu wako pale. Hata sahii nikae nasoma shida iko wapi? Iko shida. Iko shida. Na huyu papa huyu hapa na mdomo mwingi. Shemeji. Mishi anasema yeye ni hodari wa kutengeza harusi hata ya leo leo. Lakini sisi ni ndugu. Si namna hiyo? Ndio maana mimi nikipigiwa simu wakati wowote kwa jambo lolote la Isiolo siwezi rudi nyuma. Siwezi rudi nyuma. Na hii haiwezi kuwa ya mwisho. Anytime, any place, anything, I am going to be with the people of Isiolo. Mchana, usiku, jua, kaskazi, kusi. Hata mimi Kiswahili kinichanganya. Tutakuwa pamoja. Tumeelewana? So mimi nataka nikirudi Mombasa niweke katika hesabu yetu kwamba tumekubaliana na watu wa Isiolo. Tunaunga mkono wa azimio la kuunganisha Kenya. Tunaokuja 2022 tupeleke Raila Amolo Odinga. Alafu wengine sisi tufuate nyuma, tumekubaliana namna hiyo. Hebu nionyesheni kwa mkono. Tumekubaliana. Twendeni. Wewe unashika simu na mkono. Wewe unataka zaidi wewe nimekuona. Don't be taken for granted, please, my dear brothers and sisters. Musidanganywe mkadanganyika. Everybody ambaye anakuja hapa sasa hii akiponda serikali kwamba haifanyi, imekosa na wao watafanya bora, ndio wenyewe walio katika serikali ya sasa. Tumeelewana? Tumekubaliana? So we're going to move together. Tutasonga pamoja. Tutasonga pamoja. Tutasonga, sijasikia sauti. Tutasonga pamoja. Isiolo! Oye! Isiolo! Oye! Tutasonga! Ndio! Pamoja! Ndio! Na Raila! Ndio! Amolo! Ndio! Odinga! Ndio! Yasikia nduru, wapi nduru ya baba? Ndio! Wapi mikono ya baba? Ndio! Nimwambie nini nikifika Nairobi? Ndio! Nimwambie nini? Ndio! Isiolo TV? Ndio! Isiolo Ria? Nilivyosema mimi nimekuja na ndoo mungu sana, simanijua mimi, alhamdulillah, simanijua hivyo. Kwa hivyo pesa nimefanya nini? Nimeleta ya kutosha, simanijua hivyo, na ni halalan tayyiban. Umeelewana? Halalan tayyiban. Hawajasikia hiyo? Pesa imekuja ama haikuja? Imekuja, sio? Na ni halala namna hiyo. Kwa hivyo seneta, acha kusikiliza wakati, tuanze kuchanga sasa. Bakir, okay. Mpango ni vipi seneta? Ningependa kutambua mchane yetu Nasibo Sora ambaye ameponea kupa ya wimbo 2017. Karibu Nasibo. Haya, bismillah. Allah, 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 All
komiti la msikiti imeleta hii, tunafaa mnyamaze msikie hii. Hii ni muhimu sana. Tumeona bro. Komiti ya msikiti imeleta shilingi milioni 4,600,000. Yani kwa kizungu 4,619,419 shillings, milioni 4,600,000. Umetupa kazi lakini inshallah tutaa. Bado nashirikiza kamati 10,000 ndio hiyo. Bado tena ingine nakuja. Mungu atakubariki inshallah. Shilingi 15,000 Mungu akupatie utajiri na ibada. 10,000 yengine nashindikiza. 1,000 na mkanyi. Mwache, mwache, mwache. Mwache. Aya, tuendele. Aya, hini ya msikiti bani. 100 ini lapi. Shilingi 70 hizi Mungu akubarikie inshallah. 10,000 yashindikiza. Kamati. 18,500 kamati, 1,000 kamati, kamati ni mfua jasho mashallah, kamati 3,000. Haya, ile ingine inafuata sasa, kamati imesindikizwa na mishi na tena. Anumetia dola moja hii ya kwa hii, dola tasimu. Umeona hii dola? Aya. Aya. Hiko ya msikiti, kama vya hii? Aya, kuna msikiti ambaye wanachangia Garbatula. Msikiti katika Isiolo, msikiti katika Isiolo. Msikiti le. Komiti wa shikitika maelei kumajele sisa kwa wezi kumoja. Watu wakae. Misikiti 18 imeleta. Misikiti $229,000 kutoka misikiti 18 ya Isiolo yote imechangia. Mchango wao ni shindikiza msikiti wezi leta bure bure namna hii. Shilingi 10,000 msikiti zimetengiza yote. 5 msikiti imesindikizwa. Haya, hakuna msikiti imebaki, wameleta kwa pamoja. Well wishers, wale ambaye wametuma contribution yao, well wishers. Senator Abshiro Ato Nyongo, 1,200 kwa hizi. Wala kufungua. Wala kufungua vile wama shuhulia. Aya, dewa hizi taslimu 1,200. Asante. Hiyo ni mtia kano mimi. Aya, mingine. Well wishers, wale ambayo wamekuwa invited. Duba. 1,050 taslimu ndio hizi. Leta well wishers, wale well wishers. Don't speak. No, I'll speak on the behalf. I will not be able to do that. Women Group Isiolo, Honorable Rehema, 100,000. Mohammed?
Mwayale. Mwayale Sololo Waf Committee 30,000. Zakallah Khaira. Sister Saida Atkea, 150,000. County Secretary Isiolo County, 100,000. Municipal Manager Isiolo County, 40,000. Pesa iko. Niko na ndugu yangu na ndugu yetu sisi wote. Anaitwa Abdinasser Has Petroleum. Unamjua mtu? Mimi ni rafiki yangu na ndugu yangu. Ametuma pesa lakini hajatuma ujumbe pia. Anasema na kamati ya msikiti take note. Anasema mkimaliza kujenga msikiti msinunue carpet, yeye ataleta. Mupelekee list ya watu wapi? Yule mtu anasolisha na adhan atie kwa payroll ya Has Petroleum. Ukisahau, niwakumbushe. Amesema matandiko carpet ni yake na mshahara ya adhan na imam itaingia kwa payroll ya Has Petroleum. Na alafu ametuletea shilingi 1,500 taslimu. 500,000. Huyu ndio mwakilishi wake kwa waziri wangu, alafu sasa hivi amekuwa international business woman. Salamu alaykum. Pia mimi familia yangu mitoka kwa Isiolo. So wote tulialikwa na Gavana Joho, tuko tulotoka Isiolo na sasa tuko pamoja na wenyewe. Asanteni sana. Sawa, lakini sasa nyinyi, mimi nimewaambia nataka boma, fanyeni kazi. Haya. Sio umesikia? BFF kwa. Ameenda kufuzia. Amenihepa. Tutadili naye baadaye next. These are wishes. Bado let's get us back. Hey, bado bwana. Well wishes. Well wishes. Sasa wale wageni walioalikwa invited guests. I hope there's someone come for the money somewhere. 20,000, 5,000. Eka watu wakuhesabu wanataraka huko 3,000. Hakuna wengine? Nani yako na ujumbe? Haya, 1,030 taslimu ndio mmeziona. Hussein La Rose. Hussein La Rose ni mtu wa serikali, ni mwenyekiti. Chairman. Asante. Haya, wadosi. Wadosi. Mama ya msikiti yako amekupatia 2,000 na 5,000 imetumwa kwa M-Pesa. 10,000 ama ni ngapi? 5,000, asante. Haya, ya wadosi sasa. Wadosi. Wadosi. 2,000 anabariki. 10,000. Haya, sasa tutaanza kwa Teddy Mwambire. Tukija na mna hii. Haya, Mungu akubariki, mwacheni tu. Hana shida wewe. Nzuri sana. Na Mungu atampachana. Hii shilingi Al-Majid store. 200,000. Rashid wangu 1,000, Mungu akubariki inshallah. Teddy Mwambire, mjumbe wa Ganze. Alitaka nini hapa lakini akajichomea picha kama iko na wawili tayari. 90,000 shillings. Hey. Wajumbe wa fani na karibu bwana. Abdurrahim. Abdulfatah. Abdulatif. Abdulatif. 100,000 shillings. Thank you very much. Bali to Alibali, 100,000. Ashuk. Chairman Naudia Moses, Tifu. Aya. Ashuk. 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 Ash
Asha Useni, mama wa Mombasa, Wimbele, 100,000. Kasim Bonaya, Kas. Ome, naipo waziri. Bonaya, namdi wabina. 1,100, taslimu ndio hiyo ya naipo waziri, Amina Bonaya. Hassan. 100,000 cash. Mishi Mboko. Mboko ya watu huyu msimone hivi. 100,000. Florence Mutua kutoka kwa mpaka na wewe utafuta kitu kikubwa tumuombee Mungu inshallah. 100,000. Ana yako kule watuma Watuma gani? Wewe Kocha kidogo, tunde pole pole. Sinipeleke mbio, ayalete hiyo kwanza. Ameleta 100,000 in cash. Na akaona hizi shindo na wajumbe wengine hivi hivi tu. Akaongeza 500 US dollars. Mwazwani, kwa hizi. Wacha mungosha ni sabu ndio mwone. 1, 2, 3, 4, 5. Asante. Ahmed Papa. Mpende, atangaze mwenye pesa. Awana. Pienfe utatua atayewe. Yo. Aya. Sema mwenye papa. Assalamu alaikum. Isolo, assalamu alaikum. Papa. Haya, Ahmed Papa na familia yake. Clan mzima. Naanza na 50,000. Fauzia, my best friend huyu kama mjuu ndio dadangu wa Nairobi, nikisikia anza anaenda kwake. 10,000. Then, Khadijun hapo. Khadijun. Khadija, wewe uko pale mjini. Khadija. 5,000. Amina. Amina. 5,000. Na wote. Mwenye mkita papa. Na tenda. Alafu. Nadia. Nadia uli wetu. Okay. Aya Nadia ambaye ni waziri kutoka Mombasa. Pesa yake ameambiwa haraka haraka lakini ameleta ndio hiyo. Hayuko na sisi kwa kwa. Alafu tushikane na gavana. Pia kamiti. Mungango. Na mimi nasema basi sound equipment pia msinunue inshallah. Wafanyikazi wangu wale wa Mombasa wakiongozwa hapa na waziri wao Mariam na Nato wamechanga changa hapa shilingi kutoa kwa hii pesa unaweza funga hivi ukasema ni 50 kumbe ni 100. Haya. Wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa hawa wote simameni pale kuliko. Nato wewe. Mariam wameleta mko huko Ilhan mabubu imeja Mombasa alhamdulillah zakia. Lin alhamdulillah. Na itendelee hivyo hivyo. 1,500. Haya. Atuhati wapi yako? Na ile umebebea watu leta yote. Camera, camera. Camera, camera. Camera, camera. Camera, camera.
50,000 ya kutoka mehebu wa mwenyekiti wa equalization fund. 30,000 kutoka mheshimiwa Naisula Lesuda mbunge wa Samburu. Hiyo nyingine ni kutoka marafiki. Total 1.3 million. Alafu Abdulla anasema na mimi pia namuunga mkono kwamba ameuliza senator and the leadership of this county tumechangia msikiti find us another project ya maji kwa sababu tunataka watu wapate maji hata kama ni siku ya ukame. Yeye atatoa 200,000 ya water bowser. Lakini pia tunataka sustainable solution. Tutaleta ile machine ya kuchimba kisima. Tuko nazo kule Mombasa. So mtafute mahali tulete tuchimbe na tuweke solar watu wafungue maji. Ni kile ujana. Walanza kwa kufanya. Ni kuona
Dada yetu seneta wetu Fatuma Lulo ni mwenyeji wetu ameleta 1,100,000. Seneta wa shinikizo, usimalize hata mimi na shinikizo. Andika tu hapo. Haya, Fatuma amesema ametumwa na gavana Kuti 400,000. Thank you.
Asante. Joho, joho, kuna vya wanu. Asante. Chaki islamu. Asante. Liba. Asante. Zero, zero. Aya, tumsanikize, leta. Kami. Kwa kujari ya mweo, umesindikisha gavana. Umesindikisha gavana. Aya.